Spika, naomba niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa sasa hivi ubakaji umeshika kasi sana, na hasa katika mkoa wetu wa Iringa, imetokea hata vijana kwa vijana wanabakana wenyewe kwa wenyewe ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Je, sheria inasemaje kwa vijana watoto wanaobakana wao kwa wao kwenye mashule huko? Lakini pia ili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini, na tumeona mpaka muuliza swali anasema kwamba wauawe. Lakini mimi naona, je, kuna uwezekano labda watolewe uume? Manake imekuwa ndio tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kufuatia kumomonyoka kwa maadili, baadhi ya matendo ambayo huko nyuma hatukuzoea kuyasikia Watanzania yameongezeka kwa kasi, kwa matukio ya ubakaji, na sasa amesema kwa watoto pia ipo mashuleni yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kosa hata kama limefanywa na mtoto ni kosa, lakini kwa maana ya sheria zetu mtoto atahukumiwa chini ya sheria ya watoto, na hivyo ikitokea mmoja akamfanyia vitendo visivyo vya maadili kama hilo, taarifa zikipelekwa kwenye vyombo vyetu vya dola na ikapelekwa mahakamani, mtoto atahukumiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja kama ni kifungo atafungwa kwenye mahakama ya watoto. Ili swala la pili, mheshimiwa, naona analiongea kwa hisia. Ni kweli kwamba jambo hili linaudhi, lakini sasa hicho anachokisema hakiko kwenye sheria zetu, na hilo mheshimiwa spika, kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria na kuruhusu hicho anachokisema mheshimiwa mbunge. Nashukuru. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.